Activists. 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 Active, co-act. Anacting nini? Watu wakucheza filami. Watu wakucheza filami. Unafikiria activist ni nani? You better not say what I think you about to say. Activists. Activist. Unaweza acting movie ama. Activist na acting movie gani? In movie. Activist ni ile mtu anafanya. Kazi yoyote mwenye ako active. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo. For example, kama mimi. What's your name? My name is Fiston. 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 And you're an activist. Okay, what do you do? What do you do? I shave the path. Yeah. Nanyoa watu hapa. I'm not looking so bad now, am I, Dad? I'm out of here. So you're very active in shaving. Yeah. So that means you're an activist. Yeah. Ni activist mgani unajua ku Kenya? Ku Kenya. Najua ule mse. Kama ni mgani unapenda sana. Kama tuseme kwa mfano Rambo. Yesu! So I know this nigga. Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up. Na Jekro Bandama. Do me a favor, please. Get out of here. Hey, no, najua. Au ni activist nyo najua. Get out of here, man. Shit, I'm saying. Na huku Kenya kuna activist mgani? Yo mtoto Bahati. Yo mwenye anachezanga movie hapa Kenya. Anakuanga kwa group moja. Wakina Bahati yao. Mdogo hivi. Kale katutoka kadogo? Yeah. Into Heaven? Oh, yeah. So Heaven ni activist. Juwa na actingi iyo show ya Bahati? Hizo show. Jesus is Lord! Acti file nini? File mpira inachesangwa. Mtu yote na actingi pale kwa file kitupa ball ni activist. Yeah. Ama Victor Wanyama? So Victor Wanyama ni activist. Yeah, yeah. Okay. But Victor Wanyama ana playing football. Yeah. Okay. Ana play football. Kama mwisho kuiwachi niliwachi kwa toto na game. So huko ana kwa activist huko. Yeah. Okay, I've had just about enough of this. An activist ni ule mtu anatetea haki ya raia.